Habari, mimi ni Anthony Gikuri Nchagwa kutoka Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, na kwa wale ambao ni wenyeji wa mahali hapa, basi wanajua kwamba huwa tuna mwendelezo, tunafanya vipindi mbalimbali vya SPSS. Na kwa leo nitaongelea aina moja ya technique ambayo ni tunaita ni multiple linear regression. Multiple linear regression hii unaweza kuifanya kwa kutumia software nyingine kama Excel, Stutter, R, of course ziko nyingi, lakini kwa uzoefu wangu naona kwetu sisi ambao ndio tunaanza kujifunza hivi vitu, wakati mwingine inaweza ikawa ni rahisi labda ukitumia programs kama SPSS, Excel. Of course mwingine anaweza kuwa anafahamu program iliyo bora zaidi au nyepesi, lakini labda tunaweza tu ni kwa upande wangu mimi niwashirikishe hiki, na yule ambaye labda ataona inamfaa basi anaweza akajifunza. Sasa of course issue muhimu tunapofanya multiple linear regression ni essence yake ni nini, maana kwa nini tunafanya hii? Kwa sababu tunahitaji kutengeneza model ambayo kwa kutumia hiyo tunaweza tuka predict effect ya variable moja kwa kutumia variables nyingine ambazo utaziita ni predictors au independent variables. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kwamba utakuwa na variable moja tungeita y, ambayo hii unaweza kaita ni income, kipato. Sasa kwa mfano mtu ajiulize, hivi kipato kinaweza kuathiriwa na nini? Labda kitaathiriwa na kitu kimoja, labda aina ya kazi. Kwa hiyo ikiwa ningetengeneza model ambayo ina vitu viwili hivi, income ikitegemea aina ya kazi, hii ingekuwa ni simple linear regression. Lakini nitaka kuongeza kitu kingine zaidi ya viwili au zaidi ya independent variables moja, maana yake hapa tayari sasa hii ndio inaitwa multiple linear regression, kwamba ninatumia factors zaidi ya moja kujaribu kuexplain hiyo dependent variable yangu, au outcome variable au response variables, huwa zina majina mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ndio hasa essence ya kufanya multiple linear regression. Kwa hiyo sio kitu ambacho ni labda ni kigumu sana, lakini naweza kikawa kigumu kwa mantiki ya namna gani ufanye, assumption gani uzione kama umezikidhi na nini. Kwa hiyo ugumu unaweza kuwa huko, lakini kwa maana ya kuelewa kwa nini nifanye hii na hii, nafikiri hiyo inaweza ikawa sio tatizo sana. Kwa hiyo labda niseme kwa hatua ya kwanza tumeona hivyo. Labda sasa tujiulize swali kwamba tuna kesi hapa ya uzito wa mtu. Tuna watu labda 35 na tukao tunapima uzito wao. Okay, kwa mfano kuna mwingine ukimuona, let's say kama huyu hapa, kuna wengine utaona walikuwa ni wanene sana. Wengine labda ni wembamba. Okay, huyu mnene, mwembamba, wengine labda ungekuta ni wanaume, wanawake, hivyo hivyo. Lakini of course ulikuwa unawapima uzito hawa watu. Ulikuwa unawapima uzito, kwa mfano labda huyu angekuwa na kilo labda 200, let's say. Sijui kama ipo kweli. Labda huyu kilo 150, labda huyu kilo 90. Kwa hiyo umepima watu tuseme 70 au 80, labda umewatoa katikati ya kundi kubwa la watu. Sasa tunataka tujue ni vitu gani vinaweza vikatusaidia
kuelezea au kudetermine uzito wa mtu ili tuchukue hatua. Kama ni mtu labda anakula sana, basi apunguze kiwango. Kama ni kiwango cha chakula, basi apunguze kiwango cha chakula. Sasa nikajaribu kufikiri kwa haraka, labda nini kinaweza kikatusaidia angalau kupata picha hapa. Nikafikiri labda tuwe na kesi ya muda wa mazoezi. Kuna rafiki yangu mmoja sana na kwa kweli anapenda mazoezi, anapenda kufanya mazoezi, ananitia moyo. Aliniambia mazoezi yanapunguza uzito. Okay? Watu afya wanatuambia hivyo. Aha. Sasa ni huo muda utakaofanya mathalani. Labda utakuwa unacheza mpira au utakuwa unakimbia au utakuwa unainua vyuma. Kwa hiyo kwa muda gani labda? Kwa wiki labda unatumia masaa mangapi? Okay? Lakini labda mwingine tukawa ni ikawa ni swala tu kwamba sio swala tu la mazoezi, lakini pia mtu mwingine inawezekana uzito tunauona hapa, inawezekana tofauti yao ikawa explained zaidi na kwa mantiki ya nini ya jinsia. Kwa hiyo ni swala la jinsia, labda ni swala la kuwa mke au kuwa mume. Inaweza labda ikaeleza kwa nini mtu ana uzito mkubwa. Labda tunaweza tukasema wanawake wanaweza kuwa na uzito mkubwa kuliko wanaume, labda wanaume wana uzito mdogo. Kwa hiyo labda ni swala la jinsia au ni swala la na mazoezi anayoyafanya. Je, unapoziweka kwa pamoja hizi factors zote mbili, labda zinaweza zika explain uzito kwa kiwango gani? Tutahitaji ku-state hypothesis ili kwa sababu hakuna maana kama unafanya tu analysis. Utafanya analysis maana yake nini sasa? Matokeo unayopata maana yake nini? Kwa hiyo tunaweka tentative statements. Ni kitu gani tunachokifikiri? Kwa hiyo kwa hapa tunaweza tukafikiri okay. Hapa tuna vitu viwili ambavyo ni nini? Ni mazoezi na jinsia ya mtu, muda wa mazoezi na jinsia. Kwa hiyo tunaweza tukasema of course ni null hypothesis, hakuna effect ya exercise, muda aliyotumia kwenye mazoezi na yeye kuwa mume au mke, haikuna mchango wote katika swala, hai affect uzito wa mtu. Lakini tunaweza tukasema at least one IV significantly affects weight, kwamba mojawapo ya hiki kinaweza kikawa na mchango, kikawa na influence katika uzito wa mtu. Kwa hiyo hii ni namna tu unavyoweza ukaelezea hiyo, ukastate hypothesis ya kwako. Sasa baada ya kuona hii, huenda labda tuende kwenye kufanya moja kwa moja ili angalau upate ladha ya SPSS. Of course ninatumia version ya zamani kidogo, lakini inafanya kazi, so there's no problem. Sasa hapa ni jinsia kama tulivyoona kule na masaa aliyofanya mazoezi kwa wiki pamoja na uzito wa huyu mtu. Of course hizi data ukiziangalia ni kama nimezidokta sana, nimezitengeneza tu. Kwa hiyo sio data halisi sana, lakini lengo ni kukupa picha. Kwa hiyo kama unavyoona tuna variable yetu ambayo naweza nikaita ni y, ni uzito wa huyu mtu. Sasa uzito tunataka tu plot against masaa pamoja na jinsia. Na hii jinsia kwa kuwa ni binary, kwa maana au ni dicotomous, ina levels mbili. Kija huku unaweza kuona ina levels mbili, 0 and 1. Kwa hiyo hii hapa ina qualify pia kuitwa nini? Kuitwa continuous variable inaweza. Kwa hiyo hii ni dicotomous, na hivyo tunaweza tukaitumia kama predictor kwenye regression model yetu. Kama unawahi kupitia baadhi ya video moja, nilionyesha namna ya kutengeneza dummy variables na namna ya kuziingiza, kuzitumia kama
predictors kwenye models, especially regression. Kwa hiyo nitakwenda kwenye analyze, nafikiri wewe sio mgeni sasa huenda. Nitashuka kwenye regression, nitaenda linear. Nitasafisha, nilikuwa nimetupia hapa uchafu. Alafu tulisema uzito ndio unaingia kwenye dependent list. Ndio unaingia kwenye dependent list hapa. Ndio unaathiriwa na vitu vingine au unaweza ukaelezewa na vitu vingine au unategemea vitu vingine. Uzito wa mtu, ukiona mtu ni mzito inawezekana ni kwa sababu ya masaa ya mazoezi anayofanya, possibly labda na jinsia. Kwa hiyo kwa kuwa ninataka tu nionyeshe namna ya kurun hii multiple linear regression, sitakuwa na sababu nyingine ya kwenda kwenye statistics sijui niangalie. Of course by default imesha check model fit, nitaona kama model yangu ni nzuri, nitaona kama hizo estimates nitaziona. Of course hapa ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo sihitaji vitu vingi na nitakwenda kwenye okay moja kwa moja. Kwa hiyo nikija hapa kwenye matokeo yangu sasa ya kuna kwanza hii table ya kwanza, of course haina kitu kingi na vingine ninavyovionyesha, badala ya kuonyesha kwamba ni variable gani ulizoziingiza humo, imekuonyesha hapo. Table ya pili ambayo nafikiri pia ni muhimu kwetu ni hii hapa, model summary. Basically ninachokuonyesha ni kwamba kwa kwezi data nimezitengeneza, ndio maana hata utaona R square iko juu sana, ni 86% hivi. Unaona, of course hata ukiangalia hii ambayo ni adjusted, ambayo ina take into account hizi predictors unazoingiza, bado ni nzuri, iko stable, ni 86. Kwa hiyo inachokuambia hapa ni kwamba zaidi ya 86% ukiangalia R square, 86.2 ya variation ya nini, ya uzito, ya uzito inakuwa accounted for au inaelezewa na hivi na hizo factors mbili ambazo tumeziingiza humu, hizi variables mbili ambazo ni jinsia pamoja na mazoezi kwa wiki anayofanya. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba iliyobaki kama 13.8 tu ndio inakuwa accounted for, na factor nyingine ambazo haziko hapa au ambazo hazifahamiki. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, kama ingekuwa ni data halisi, basi hapo ulikuwa umeula, kwa maana kwamba ulikuwa umepata kiuhalisia kitu ambacho kinaonekana kuelezea uzito wa huyu mtu, kwamba kwa nini uzito uko hivyo. Kwa hiyo at least hii hapa nafikiri ndo vitu muhimu hapo. Kwa hiyo kwenye ANOVA hapa, ANOVA, of course ANOVA inatuonyesha kwamba hizi predictor kwanza unavyoona inasema A ni predictors ambazo ni jinsia pamoja na mazoezi kwa wiki, pamoja na B ndio hiyo dependent variable yako ambayo ni uzito kilogram. Kwa hiyo inachotuonyesha kwenye sums of squares, ukiangalia hii ya regression kama ambavyo nafikiri Mike kusema, na ukichukua hizi regression sums, sum of squares za regression, ukagawanya na hizi za total, ndio utapata hiyo R square. Kwa hiyo ndicho kitu kama hicho unachokiona hapo juu. Sasa kwenye F value yetu ni kubwa na significance pia ni ndogo. P value yetu ni less than 0.05. Kwa hiyo inachotuonyesha ni kwamba hizi predictors combined kwa pamoja zinaonekana kwamba zina contribute vizuri kwenye hii model kwa pamoja, kwamba ni good predictors. Lakini sasa kwa kiwango gani moja moja tutakuja kuona huko chini. Kwa hiyo
ni kama kusema kwamba tumetumia hii ANOVA na tusaidia pia kuona kama modo yetu ni nzuri, kwa maana kwamba modo yenye hizi predictors mbili, hizi factors mbili, jinsia pamoja na mazoezi, masaa ya mazoezi kwa wiki, zinaonekana kama ni nzuri, zina explain zinaweza kutupa picha kwa nini uzito uko hivi. Yep, kwa hiyo sorry. Kwa hiyo hii table ya mwisho sasa inatuonyesha regression coefficients. Na kwenye hii B ya kwanza, hizi tunaziita ni unstandardized coefficients. Kwa maana kwamba zenyewe zinachukua thamani ya ile predictor kama ilivyo. Kwa mfano, kama ulikuwa masaa ya mazoezi, ulikuwa unasema haya ni masaa, yenyewe itaita masaa. Na kama jinsia ilikuwa ni female, male, basi itatreat hivyo. Kama ilikuwa ni kilogram, nini ingeita hivyo. Kwa hiyo ziko unstandardized, lakini unaweza ukaangalia zile ambazo ni standardized. Kwa sehemu kubwa of course huwa tunatumia hizi unstandardized, wakati mwingine ili kupata picha halisi na uhalisia wakati wa interpretation, kwa sababu issue kubwa hapa ni can we make sense out of this data, tunaweza tukapata maana yake ni nini kutokana na matokeo haya tulio nayo. Kwa hiyo tunachokiona kwenye hii table ni kwamba inatuambia kwamba kwanza kabisa inatuonyesha kwamba mahusiano ya masaa ya mazoezi pamoja na uzito, there's a negative relationship kama unavyoona hapa. Kwa lugha rahisi, moja ikiongezeka nyingine itapungua. Tumeona kuna negative huko nyuma, lakini mahusiano hayo tuliyoyaona au impact ya effect ya masaa ya mazoezi kwenye uzito ni significant. Na pia kwa upande wa jinsia tunaona kwamba impact yake pia kwenye uzito ni kubwa, kwa sababu hizi p value zote ni ndogo kuliko 0.005. kwa hiyo ni habari njema tunapopata vitu kama tunapopata p value ambazo ni ndogo kuliko 0.05. Sasa masaa ya kazi manake ni nini? Nini hii minus 4 au negative 4.02 manake ni nini? Inatuambia kwamba ikiwa utafanya mazoezi kila saa moja inayoongezeka ya mazoezi kwa wiki, inasababisha uzito wako upungue kwa kilo 4. Na pungufu hiyo ni significant, statistically significant. Of course kitu nilichokuwa ni make sense. Lakini pia tofauti tafsiri ya binary hizi dummy variable zenyewe kwa sababu hayatuitafsiri kama masaa, kwa sababu masaa ni continuous, ni moja kwa moja, ni continuous variable. Sasa tunachokisema ni kwamba kwenye jinsia, kumbuka zero ilikuwa ni male na moja ilikuwa ni female. Kwa hiyo inachokifanya inatumia ile ambayo ni kubwa, ndio imeiweka hapa. Kwa hiyo ni kusema wanawake ambao yenyewe ndio imeichukulia ndio moja. Wanawake ikiwa ni mwanamke basi na si mwanaume, uzito wa mwanamke maana yake utakuwa mara mbili zaidi ya uzito wa mwanaume, ndio maana ya hii mara 2.67. kwa hiyo inatuambia kwamba uzito wa mwanamke ni mara mbili ya uzito wa mwanaume. Kwa hiyo na hii tofauti ya kijinsia imeonekana pia kwamba ni nini, ni kubwa. Kwa hiyo of course ni namna gani unaweza kutafsiri hizi, ni muhimu sana pia ujue kwamba yenyewe sio kwamba hii inaongezeka inapungua, hapana, hatuna hiyo linear relationship ya namna hiyo. Kwa hiyo hii hapa ni hii kiswitch kutoka hii kwenda hii inapungua au inaongezeka, naona. Kwa hiyo ndicho tulichokiona kwamba hapa kwamba
Mwanamke uzito wake utaongezeka mara mbili au ni mkubwa mara mbili, ni ali 2.7 ukilinganisha na wa mwanaume. Na kama ungetaka kusema wa mwanaume, basi ungesema wa mwanaume, uzito wa mwanaume ni pungufu ya 2.6 ukilinganisha na mwanamke. Na hizi unaweza ukazitwiti kama ni kilo au ni nani.